Yeah.
nzuri kwa vijana wa Adventista wa Sabato. Karakana ya malezi kijamii, kiroho, kimwili, tena utu anda kuimaliza kazi ya utume ulimwenguni katika kizazi chetu. Karakana ya malezi kijamii, kiroho, kimwili, tena utu anda kuimaliza kazi ya utume ulimwenguni katika kizazi chetu. Tupo tayari kwenda kushiriki na kujifunza kuzijua hazina za mbingu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tupo tayari kwenda kushiriki na kujifunza kuzijua hazina za mbingu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Jema kutuamini na kuondoa vikwazo vyote vinavyotuzuia kushiriki program za kiroho za vijana kanisani. Mnapotuzuia tukipotea, damu yetu hakika ijuu yenu. Vinavyotuzuia kushiriki program za kiroho za vijana kanisani. Mnapotuzuia tukipotea, damu yetu hakika ijuu yenu. Tupo tayari kwenda kushiriki na kujifunza kuzijua hazina za mbingu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tupo tayari kwenda kushiriki na kujifunza kuzijua hazina za mbingu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tayari kwenda kushiriki na kujifunza kuzijua hazina za mbingu na kuyatenda mapenzi yao.